Tiger, mnyama, dream boy. Edo, the dream boy. Tiger, mnyama. Dream boy, dream boy, dream boy, dream boy. .9 Ibo FM inasikika live kutoka Bongo Dar es Salaam, niko Vikindu. Brother, mambo vipi? Poa, vipi? Bwana mizuka, mimi naitwa Tiger. Unaitwa nani mwanangu? Naitwa Jafary. Jafary nani? Jafary Mduma. Jafary Mduma ni mtoto wa mama nani, mtoto wa baba nani, na Jafary Mduma ni mtoto wa ngapi kuzaliwa kwenye hiyo familia? Ni mtoto wa pili. Kwenye familia ya Mzee Mduma na Bimwa Juma. Na Bimwa Juma. Mm. Jeff ni mtoto wa pili katika watoto watatu. Watatu. Bro anaitwa nani? Bro anaitwa Alifa. Ah, wa mwisho kuzaliwa? Anaitwa Ibu Ibrahim. Wote wako hapa hapa? Ndio hapo. Michongo gani inaendelea? Anafanya kazi kiwandani mkubwa. Okay. Na mwingine pia anafanya kazi sehemu nyingine. Jafary amezaliwa mwaka gani? Jafary nimezaliwa mwaka 1993. 93. Ndio. Nataka niyajue maisha ya Jafary toka alivyomaliza darasa la saba. Tunaanzia pale. Jeff kasoma wapi la saba? Nifundishe la kwanza mpaka la saba ilikuwaje alafu tuanze pale. Mimi nimesoma shule inaitwa Wailesi. Wailesi Temeke? Temeke ndio. Nimesoma pale kuanzia la kwanza mpaka la saba. Nimemalizia Wailesi. Wailesi pale Temeke. Kilifuata nini baada ya mwanangu kumaliza? Ulifaulu, ulifeli? Sisi kipindi chetu ilikuwa sos kama sasa hivi. Sasa hivi kukuta mtu kafeli la saba ni nadra sana. Okay. Lakini kipindi chetu ilikuwa kawaida. Ilikuwa chache, ilikuwa kawaida. Kwanza unafaulu wawili si? Wawili, watatu, shule zenyewe ni chache. Okay. Mimi sikufichi nilifeli. Ukafeli. Nilifeli. Tulianzia wapi baada ya Jafary kufeli? Baada ya kufeli marehemu mzee wangu alikopo anaangalia ni jinsi gani mimi naweza nikaendelea pale nilipoishia. Mm. Pamoja hela kunipeleka private haikuwepo kiukweli. Mm. Haikuwepo. Kwa hiyo akawa anaangalia sasa ni namna gani huyu mtoto asikae nyumbani. Mm. Ni muendeleze kwa sababu kiukweli kipindi namaliza la saba. Yani watu walikuwa kwanza walikopo wakiniangalia waamini kama huyu mtoto kamaliza la saba. Ulikuwa bado mdogo au? Mdogo. Nilianza kipindi kile walikuwa wanasema ni miaka saba kuanza darasa, kuanza darasa la kwanza. Mimi nilianzaga na miaka sita. Miaka sita. Nilifosi. Kwa sababu kidogo chekechea nilikuwa vizuri. Nimekuelewa. Kwa hiyo nilimaliza niko mdogo. Kwa hiyo mzee wangu alivyoona sasa mazingira ya hela ni magumu, ikabidi aanze kunitafutia masuala ya ufundi ufundi. Kakaangu wa kwanza alikuwa anasomea ufundi umeme wa majumbani. Nataka niulize bro alisomea nini? Okay. Ufundi wa majumbani. Kuna shule moja ilikuwa inaitwa Metropolis, nadhani sasa hivi imefungwa muda mrefu. Walikuwa wanasomesha ufundi na sekondari ya kawaida. Alisoma pale. Kwa hiyo mzee moja kwa moja akaona kwa nini huyu nisimpeleke pale pale kwa sababu ada yao kidogo ilikuwa nafuu. Ikabidi aniulize unataka kusomea ufundi wa majumbani kama kakaako au unataka kubadilisha. Mimi nikamwambia bwana mzee mimi ufundi wa majumbani siuelewi. Afadhali mambo ya propeller shaft wanaita magari. Akaniambia basi sawa. Akawa amenipeleka metro ipo kama unaenda Chalambe pale rangi tatu ukiwa unaingia njia kama unaelekea Chalambe. Ndio ilikuwepo hiyo shule. Nikaenda nikawa najifunza ufundi wa magari. Lakini katika kujifunza nikawa najifunza lakini nikawa sielewi kwa sababu yule mwalimu alikuwa anafundisha sana wenyewe wanaita kuna practical na theory. Yeye alikuwa anafundisha sana darasani sio kwa vitendo. Mimi nikawa nasoma tu kila siku anaahidi tutaenda sehemu fulani tutafungua taya nini lakini afanye hivyo. Nikawa naambia mzee yule mwalimu simuelewi kwa sababu sound nyingi. Ananipiga sound kwamba tutafungua tairi mara tutaenda tukaangalia propeller shaft ipoje sijui nini zile. Inaonekana mwanetu alikuwa na hamu sana kujua propeller shaft. Sijui kama afu ufiki sasa. Sifiki. Umeona hata jinsi ya kufungua tairi hatujaonyeshwa.
Kadri siku zinavyozidi kwenda, nikawa namuelezea mzee mzee akaniambia hapa cha kufanya kama ni hivyo, ngoja tuangalie ni ufundi gani mwingine ambao umetokea kuupenda, una idea nao au labda unaupenda zaidi ya huo ufundi wa magari, kama yule mwalimu unaona umuelewi. Nikaambia mimi kuna kitu kingine ambacho nina idea nacho ni simu. Nilikuwa nina idea na simu hizi, kwa sababu mimi katika umri mdogo niliwahi kumiliki simu, vile visimu vya kitambo vinokia vile, niliwahi vidogo vidogo. Ulipata wapi? Katika mazingira shule kuna mtoto alikuwa kwao kidogo mazingira hayo basi, alikuwa amenikubali ndo alinipa kile kisimu. Okay. Mapema kabisa. Mwanetu anacheka design kama ilikuwa mapema mno. Akanipa kile kisimu. So ukaanza kuzijua simu toka ukiwa bado yani? Bado. Kwa hiyo nikaambia mzee, kwa nini swala la simu hili nisijifunze nikalijua zaidi? Pale Tongani kulikuwa kuna fundi fulani jina lake nimelisahau, fundi simu. Ikabidi anipeleke pale. Niwe naenda pale kujifunza masuala ya simsimwa. Kawa nifundisha hizi IC zikiharibika, ile mashine wanahitaji ile unatoaje, unabadilishaje IC, kuhusu speaker ikisumbua mike. Akawa ananifundisha fundisha vitu vingi. Lakini vile vile hiyo vile vile haikuwa bado inatosha kwangu. Nilikopo najiona kama bado nahitaji vitu vingi zaidi. Kwa sababu fundi wa simu wenyewe nao alikopo vile vile amebezi kwenye sana sana niwe namsaidia tu vitu fulani, lakini sio mimi kujua. Unaona anakubania, unaona kabisa. Unaona kabisa kwamba mimi kuna vitu nahitaji kuvijua, lakini yeye anakwepesha. Kadri siku zinavyozidi kwenda, nikawa sasa naanza kuhangaika kutafuta shule. Shule gani ambayo pengine naweza nikajiendeleza labda hata kisekondari, maana hawa wafundi wameanza kidogo kuniumbisha, hawataki mimi nijue. Katika kutafuta tafuta Tandika, kuna shule fulani ilikopo jina limenitoka, ile shule ilikopo inatoa msaada lakini ada yake ilikuwa ni nafuu sana. Ilikopo inatoa kama tuseme kama msaada fulani hivi, kwa sababu ada yao na wanavyofundisha ni vitu viwili tofauti. Nikawa nimemwona yani iko chini alafu masomo ya hatari. Yani ni kama inawazami ni kidogo hivi. Wanatia shavu. Kwa hiyo nikawa nimeenda kuulizia prosesi zake, nikagundua kwamba naweza nikajiunga pale. Nilipogundua kwamba nikaenda nikamsomesha mzee marehemu, akawa amenielewa. Na kiasi ambacho kinahitajika pale akawa anacho. Kwa hiyo mimi ilibidi nianze pale kwenye ile shule kuanzia form 1. Unaanza upya sasa. Kule tulikuwa nini kule tulikomaliza? Kule ilikuwa ni masuala ya ufundi tu. Sasa pale tunaanza form 1. Na ufundi utupiga miaka mingapi Jeff? Ufundi nilipiga karibia mwaka mzima. Mwaka uliisha. Kwa sababu nilikopo alikuwa analipa kidogo kidogo ilitimia ada ya mwaka. Kwa hiyo pamoja simuelewi lakini nilikuwa sina namna. Ilikuwa haina namna. Kwa hiyo ikabidi huku sasa nianze form 1. Kwa sababu ngasema kama masuala ya ufundi hivi, alafu hata nikivaa zile uniform za ufundi watu njiani mpaka aibu kila mtu. Huyu anasoma sekondari, maana nilikuwa navaa uniform kama za sekondari pamoja naenda kwenye ufundi. Kwa sababu ile shule na sekondari pia. Kadogo kajafanya. Kadogo watu wananishangaa. Unaweza kukuta mama anafagia akaacha ufagio wake kwanza akawa amesimama na kushangaa. Nikasema kwa nini tu nisome sekondari? Manake ukimwambia kijana mdogo kama anasomea ufundi watu wataona kama kituko. Maisha ya Jafari yalikuwaje form 1 mpaka form 4? Form 1 pale nilisoma, lakini pale pia nilisoma mwaka mmoja tu. Tatizo. Ile shule ikawa ina matatizo fulani hivi kwa wao wenyewe kwa wenyewe katika uongozi wao. Kuna vitu viliyumba. Katika kutafuta tafuta kuna shule ilikuwa inaitwa Tabata Segerea. Tabata Segerea sekondari. Ilikopo Segerea mwisho kabisa kule. Hiyo nayo ikawa ina unafuu vile vile.
kwa sababu inashirikiana na shule fulani inaitwa Samaritan inaitwa Msamaria. Kwa hiyo wanashirikiana wanatoa elimu kwa watu walofeli kwa gharama zilizonafuu. Ile sasa ndo nilibahatika kumaliza mpaka form 4 lakini sikufanya mtihani. Kwa nini kwanza unaniambia nilibahatika? Ulikuwa ni bahati kumaliza? Ilikuwa bahati kwa sababu tulikuwa tunaenda hivyo hivyo kimungungu. Kikubwa tatizo ilikuwa ni nini Jeff? Tatizo ilikopo ni mazingira ya ulipaji pale. Kutokana dakika za mwisho mzee naye alikuwa anaumwa kwa hiyo. Fuela ikawa imekata. Kwa hiyo ilikuwa tena. Hiyo ilisababisha ukashindwa kufanya na mitihani au kwa nini kufanya mitihani? Sababisha nikashindwa na kufanya mitihani vile vile.